Kuhusu elimu ya miti au mimea inayotuzunguka katika mazingira tunayoishi kila siku. Kila kitu kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kwenye ulimwengu huu kina kazi yake na faida zake. Kwa kawaida tumezungukwa na majani na miti. Maisha ya mwanadamu yametawaliwa na uhitaji wa majani au mimea kwa ajili ya mboga, dawa, chakula cha mifugo, kuotesha bustani na kadhalika. Vile vile pia miti hutumika kwa kutengeneza vitu vya thamani na mapambo ya ndani, hutupatia kimvuli na kadhalika. Ukiacha matumizi hayo tunayoyajua, kwanza kabisa elimu hii ya mti una faida nyingi sana. Na ndio maana tunaona na kusikia wazee wa zamani waliokuwa hawachezewi hovyo hovyo kwa sababu ya kuijua vizuri miti na wanyama. Na katika miti hii kuna vyakula tunavyovila lakini vikigeuza hubadilika na kuwa sumu katika maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu ameumba miti, matunda na wanyama kwa faida yetu sisi wanadamu. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kutujalia neema hizi. Na leo Dr. Shafi The Don anatuelezea maajabu ya mti wa mdokteri. Mdokteri ni mti ambao ulikuwa unatumika sana na waganga wa kizamani huko Kongo pamoja na Warundi na waganga wa Nigeria. Mti huu waliutumia katika masuala ya mazingaombwe, mvuto, ndoto na kubashiri mambo mbalimbali. Mdokteri ni mti ambao unatoa unga mweupe ambao si mweupe sana, na pia mdokteri huwa ni mkali sana puani, yani lazima upige chafya. Umeitwa jina la mdokteri kwa sababu mti huu hubashiri vitu fulani vilivyofichwa. Kwa mfano, mti huu husaidia kuponya na kuagua watu waliotupiwa vitu au kuwekwa misukule. Mti huu ni mti ambao una nguvu sana kwa upande wa njozi. Roho za mti huu au malaika wa mti huu ndio mwenye nguvu za kujua na kutambua kila kitu kinachokuja, kilichopita na kilichopo. Endapo ukipata bahati ya kuupata mti huu utakusaidia sana kukuepusha matatizo yasiyo ya lazima, na pia hutumiwa na watabiri wengi kwenye kazi zao. Mwenyezi Mungu kaumba miti lakini kasema mti huu kaupendelea sana. Mti huu unapouchimba ukiwa mbichi unanukia kama udi au ubani wenye manukato mazuri. Daktari hutumika katika masuala ya kuondosha mapepo katika mwili wa mtu, na hutumika katika masuala ya kufuta njozi, na pia mdaktari husika katika masuala ya kuvuta chuma ulete. Kama ulikuwa haufahamu, basi wapaswa kufahamu kuwa mti huu haupendi maonevu. Basi usishangae pia kuona ukitumika kuondoa mapepo yaliyotumwa kuonea watu. Na pia kwa wewe fanya biashara, endapo kutumia mti huu utathibiti na utagundua chuma ulete. Mdokteri pia ni dawa ya kutoa nuksi kwa baadhi ya watu wanaofanya biashara lakini mauzo yanapotea, yani hayaonekani. Basi fahamu kuwa mti huu unaongeza mvuto katika biashara, ambapo utauchanganya pamoja na kivumbasi utamwaga katika biashara yako, basi kila kitu kitafunguka. Biashara itaenda sawa sawia. Mdokteri ni mti ambao ukiutumia vizuri katika kuinua nguvu za uganga, basi utaona mwenyewe mambo yatakavyokuwa. Kwa waganga wanazijua faida zake, na kwa wale watu waliokosa haki au wameonewa, basi fahamu kuwa mti huu wa mdokteri haupendi mtu kuonewa kama nilivyokuambia. Endapo kitaka kuutumia mti huu, changanya na maziwa ya ng'ombe, kisha tafuta pembe la ng'ombe, kwangua mpaka upate viunga kidogo, changanya halafu jipulizie dawa hiyo usiku. Na ukinuia kwa nia ya kurudisha ubaya kwa aliyekufanyia ubaya, basi dawa hiyo itafanya kazi kwa haraka sana. Yote hayo ni kwa sababu mti huu haupendi mtu kuonewa, na endapo kimfanya mtu au kumonea mtu, basi jua mdokteri unaweza kukurudia mwenyewe ukapata matatizo makubwa sana, kama unaweza kupata stroke na ukawa mwehu mazima. Hivyo kuwa mtu makini, usimtende mtu ubaya kama hajakukosea. Mdokteri pia unatibu kifafa pamoja na kichaa. Ukipata mtu mwenye matatizo ya kifafa au kichaa, basi chukua unga wa mdokteri na unga wa kikali, kisha unauchanganya na mkia wa mjusi kafiri, halafu unamdondoshea mtu mwenye kichaa au kifafa katika pua. Inshallah atapona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Daktari pia hutumika katika kuondoa mikosi,
ina nguvu sana kutokana na jinsi ambavyo unaweza kuomba wewe mwenyewe. Na pia kwa wafanyabiashara wanaokosa wateja, pia mti huu husaidia kuvuta wateja kwenye biashara. Kama ukitaka kuutumia, chukua mdokteri pamoja na chumvi ya mawe, unayachoma katika moto kwa kujifukizia. Basi inshallah biashara yako itakuwa sawa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Shafi the Don, kwa sababu yeye sio mchoyo wa maarifa, anasema kwa wale wanaopenda kuchepuka, shughuli wanayo sasa. Kama utatamani kumfanyia mpenzi wako asichepuke, huyu ni jini wa ulinzi wa kumlinda mume au mke. Hakika akienda kufanya zinaa au kuzini, atapigwa bakora na mtu asiyemuona. Yani anaweza kuchezesha kifimbo cheza, mpaka anaweza kukimbia na kufuli mkononi. Pia tarasimu hii inalinda mji dhidi ya wezi na wachawi. Weka katika chupa nyekundu, kisha zika katikati ya mji. Waada, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inshallah tukutane tena wiki ijayo kwenye darasa na Dr. Shafi the Don. Unaweza kumtafuta Shafi the Don kupitia simu namba 0692 007575, au unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_shafinaze.